Basi, asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Kiongozi wa parokia hii Father Njogu na viongozi wengine wa kanisa, viongozi wenzangu mlio hapa, Deputy President, waziri, gavana wetu, wabunge wa kaunti ya Nakuru, ndugu wa Kristo wa Molo, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai no mwega. Na hende ciothe. Asanteni sana. Kwanza wacha nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kutupatia kibali tufike katika kaunti yetu ya Nakuru kwa mara nyingine tena, na pia tufike katika mji wenu, mji wa Molo. Wacha nichukue nafasi hii tena niwashukuru sana watu wa Molo, kwa sababu mnakumbuka mwaka uliopita tulikuja hapa kwenu tukaomba kura zenu, na nyinyi mkawa ni watu waaminifu, mkatuamini, mkatupatia kura zenu. Mungu akatupatia baraka, tukapata ushindi. Mimi nataka niseme asante sana. Narudia watu wa Molo kusema asante sana. Na washukuru mlitupatia MCAs, mkatupatia wabunge, akiwemo mbunge wetu wa hapa, huyu kijana KK, mkatupatia Governor Susan, Senator wetu, Mama County. Mimi nataka niwashukuru sana. Hawa viongozi wote mliowachagua, tumeketi chini na wao nikiwa na huyu Deputy President wangu, na tumekubaliana na wao vile tutapanga mambo ya kaunti ya Nakuru. Mnajua kaunti ya Nakuru ni kaunti muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Ni kaunti ya katikati, ni kaunti ya Wakenya wote, na ni kaunti ambayo inajulikana kwa mambo ya siasa. Ndio sababu mmesikia vile imesemekana hapa, wale tulikuwa tunashindana na wao walijaribu kuleta fitina huku, wakaleta mambo machafu, lakini Mungu aliwazuia na nyinyi mkatushikilia. Mimi nataka niwaambie asante sana. Namna hiyo mimi nimefurahi sana jameni kufika hapa, na nimechukua muda kuwaeleza kwa sababu mimi nataka muelewe, kwa sababu serikali ni serikali yenu. Mumesikia vile KK amesema, mwaka huu ni mwaka peke yake Kenya watu wamejua, Wakenya wamejua kuna kitu inaitwa finance bill. Lakini finance bill haikuanza mwaka huu, ilikuwa miaka yote, lakini ilikuwa inafanywa tu huko na chini na ukora na nini na nini. Yetu tumesema tuweke kwa meza, wacha Wakenya wajadiliane, si ndio? Mpaka mama moja alikuwa anauliza, na huyu Ruto ametoa wapi hii finance bill? Finance bill mimi sijatoa mahali popote, ilikuweko. Ni vile tu ilikuwa inazungumziwa na watu wachache. Saa hii tumefungua kwa Wakenya wote, kila mtu achangie mawazo yake, mwingine aseme ni sawa, mwingine aseme sijui, mpaka tukubaliane. Si namna hiyo? So tunataka kuweka mambo yetu wazi. Mimi nataka niwashukuru kwa kunipatia huyu kijana KK. Pongezi. Huyu kijana KK Kimani Kuria ni kiongozi shupavu. Yeye ndiye amepanga hii mambo yote ya budget. Nimepanga na baraza la mawaziri, alafu nika hand over kwake, nikamwambia peleka bunge. Mpigieni makofi. Na msikuwe na wasiwasi, huyu nitamtengeneza. Najua siku ingine niliona amefanya makosa mahali fulani.
Nikamuita nyumbani, akakuja mpaka Sugoi. Nikamwambia wewe nikamwambia siku hiyo ingine ukirudia sitakazungumza na wewe, nitakuweka kiboko kabisa. So ni kijana mzuri, na niko na vijana wengi, tuko na vijana wengi, and I am very proud of the young people who are leaders in Kenya. Watu walikuwa wanatuuliza na huyu Rigathi, hawa vijana sijui huyu ni mdogo, huyu ni mdogo, huyu ni mdogo. Ni kwa sababu hiyo kazi yote tumepatia hawa vijana ndio wazoee, na sisi wakati bado tuko around tunawafundisha wazoee, kwa sababu tunataka viongozi wa kesho wawe bora kuliko sisi. They must be better leaders. Na hawawezi kuwa viongozi bora if we don't mentor them. Lazima tuwapatie mentorship, tuwapange mpaka wakae mzuri. So kiona leader wetu wa kiongozi wa Senate, majority leader ni kijana kama huyu. Leader wa National Assembly ni kijana kama huyu. So hawa vijana tutawapanga ndio siku zetu za kesho ziwe katika mikono ya viongozi ambao we've given them mentorship, tunawasaidia ndio tupange taifa letu kwa njia ya sawa sawa. So asanteni sana kwa kutupatia hiyo nafasi. Mimi nawashukuru tena wabunge wote wa Nakuru. Thank you very much. Hawa wabunge wenu wote wa Nakuru ni mashujaa. They are there. Hakuna mtu anasukumwa, wote wanajua kupanga maneno na wanatusaidia katika bunge yetu. Ndio? So mimi tunawashukuru sana. Na mimi nauliza MCAs, tafadhali msaidie county government yenu, mpange vizuri na muendeshe mambo ya hapa, msituangushe ndio Kenya iweze kwenda mbele. County ya Nakuru ni county ya maana na muhimu sana kwetu. So nimefurahi sana kuwa hapa. Kuna maneno hiyo ingine yote imesemekana. Wakati nilikuwa hapa tuliwaambia maneno ya Elbagon na Molo hapa, mlikuwa ni wafanyabiashara wakubwa sana wa mambo ya mbao, si ndio? Dunia hii ilikuwa dunia ya mbao. Tukaenda, kuna waziri mwingine mjinga, alikuwa mjinga siku hiyo, alienda akazuia mambo yote ya forest ikapotea. Sasa miti inaoza huko kwa msitu, watu wanahangaika pande hii hawana mbao. Unaona ile ujinga iko hii Kenya. So hiyo maneno yote sasa tumeondoa na tumesema tutafanya na mpango. So tumelift ile moratorium ambayo ilikuwa imewekwa, na pia tumeondoa ushuru. Na tumesema, unajua ndio ujue iko tabu hii Kenya. Wale walizuia miti isikatwe hapa, ile iko tayari, ndio walienda sasa wakapanga ati furniture, kitanda, sijui meza, sijui kiti, ati inatolewa China. Unaona ile ujinga iko hii dunia. Sasa mimi nauliza nyinyi, kitanda na meza na hii inahitaji msumeno, nyundo, randa na msumari, na vijana wetu hao wanaweza kufanya hiyo kazi. Iko haja ya kwenda kuleta kutoka Ulaya? Ndio tumesema kwa hii budget, ndio mnaona wengine wanakasirika na sisi. Tumesema kwa hii budget, kama mtu ataenda kununua kitanda sijui nini furniture kutoka nchi ya nje, tutamlipisha ushuru, kwa sababu tunataka hiyo vitu yote itengenezwe na vijana wa taifa letu. Na ndio sababu tumesema tufungue hii forest, tuwe na mbao, tutengeneze furniture, vijana wetu wapate ajira, wafanyabiashara wetu waendeshe biashara yao, na tuweke mpango ya kupanda miti bilioni 15. Hapa Nakuru tunatarajia nyinyi mtapanda miti milioni 650. Tumeshakubaliana 650 million. Governor, mjipange hapo ndio tuweze kupata miti ambayo tutatumia kwa matumizi yetu, na tuwe na miti ambayo itatusaidia kulinda mazingira.
So asanteni sana. Mwisho kabisa ni mambo ya caveat. Mlituambia mambo ya caveat hapa, na huyu waziri nimemwambia, wewe umekuwa kwanza, nyinyi watu wa Nakuru mlitupatia masharti. Mlituambia kila mara tunapiga kura. Hatujawahi kupata waziri hata siku moja Nakuru County tangu independence. Tukawaahidi safari hii Mungu akitujalia utakuwa na waziri hapa Nakuru. Si waziri ndio huyu? Ndio. Na tukupatia nyinyi waziri yule mambo ya mgonda. Sasa my friend, ukikosa kufanya kazi nyingine yote utoe caveat peke yake, alafu unaweza kwenda nyumbani. Si ndio? So hiyo mambo ya we're going to make sure that we do that so that all our counties are the same, and we make sure that every citizen has documents for their land. Kila mtu awe na title deed ya shamba yake. Watu wa Molo, nimefurahi sana kuwa kati yenu. Mjue tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu, na sisi wote ni timu moja, na tutarudi hapa tena na tena na tena na tena. Asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana. Thank you very much.